issue ya sensa, mlitakiwa muwape wajumbe wa nyumba kumi ndo mkiwapa hii kazi, kusinge kuwa na gharama yoyote ile. Hawa watu wanawajua watu wao, wanajua nyumba fulani yuko mama fulani, yuko mtoto fulani, mtoto fulani yuko darasa la fulani, mtoto fulani mwizi, mtoto fulani sio ana tabia gani, wanajua kila kitu. Hawa watu nyumba fulani sijui mtoto wake mlemavu, sijui anasoma asomi, ana wheelchair ana, hawa ndo wanajua, wanakaa nao, ni watu ambao tuko nao mtaani huko tunajuana. Hawa ndo mngewatumia wabunge, amini wajumbe hawa nyumba kumi, nasikia sasa hivi sio wamepewa sijui nyumba 50 sijui whatever. Hawa wangewaletea data ambazo ziko sahihi. Hawa wangepita, mama fulani vipi fulani, jamani mtoto, nili wewe Juma jambo, sio nini uko anaandika andika. Shoga yangu mimi una miaka mingapi? Bwana mimi sio nini. Yaani wangeenda wangeandika au mama fulani sijui hivi na hivi, wangeandika vyote. Hawa alafu wangerudi serikali za mitaa. Serikali za mitaa pale, wale wa serikali za mitaa mkikuwa mmewatumia hata namna ya kujaza, mkiwatumia hata system, wanaziingiza zile taarifa. Nyumba moja moja, nyumba fulani hivi na hivi, hivi na hivi vyote wangeandika. Alafu wale kwenye system wangetuma huko, kama ndio ingekuwa inaingia moja kwa moja, sijui sensa kuu huko, sijui system ya sensa, vitu vingeenda. Au kama ungekuwa unatuma halmashauri ripoti zao, halmashauri nao ndo wanadua, okay, kumbe wakazi wetu hapa inaofanya tuna wakazi fulani, wanazijumlisha zile taarifa zao. Ingekuwa simple tu, haina mambo mengi. Kusinge kuwa na hizi michongo ya kugeana kazi kwa kujuana, mara kwanza kuambia watu sijui nani kalala nyumbani na jalala, msinge kuwa na hiyo. Hasa unawaambia wananchi eti kesho siku ya wastoke wananchi gani? Watanzania unaowaambia wapumzike kesho ni wale ambao wanafanya kazi kwenye ofisi yenu huko. Wanaofanya kazi serikalini. Hao. Lakini Watanzania hao tunaojua sisi, hao Watanzania ambaye lazima atoke asubuhi aende ndio apate hela ya kula, arudi na chakula nyumbani. Unamwambia kesho akae nyumbani, atakaa. Kwa kuna vitu mnaongea kama kujifurahisha tu. Kuna mtu atakuwa amke asubuhi aende sokoni akanunue vitu, aende feri akanunue samaki, aje aende sijui wapi, apike asubuhi akapeleke chai huko wapi ndio apate hela ya kula. Unamwambia akae nyumbani kesho asubuhi kwa sababu kuhesabiwa. Sisemi watu wasitoke kuhesabiwa, sisemi watu wetu wasihesabiwe, ila nachosema ni kwamba sijui nani anawashauriki. Mama angu mimi sijui watu unaokaaga nao wanakushauriki hivi vitu, mimi sijawahi kuelewaga. Mama waambie hivi tu wataelewa, hakuna. Sijui unakuaga na wanawazaga, mimi ndio unajua shida iko, watu ambao waishi maisha yetu wanaratibu maisha yetu. Mtu ajui kuhusu shilingi 100 anaelewa nini kuhusu shilingi 100? Mtu ajui akumbuki mara mwisho amekuangua voucher anaelewa nini kuhusu maisha yetu?